Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara ya kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesheni baadhi ya vyakula ambavyo naviandaga kabla. Cha kwanza ni garlic paste, ama ni hii paste ya kitunguu saumu ambayo wiki iliyopita Kinafaa walikuja na nilivlog, nilionyesha, hope umeiona hiyo video. Kwa hiyo nilichofanya nilikuwa na vitunguu saumu, nadhani ilikuwa ni robo kilo hii, nikawapa kabla ya kuendelea kucheza, wavichambue vyote then wanipe. Na kweli walikaa wote kwa pamoja wakavichambua vitunguu, na washukuru sana. And then nitatengeneza paste hapo baadaye. Okay, wakati wanaendelea kuvichambua, nilikuwa kuna maharage nilikuwa nimeyaweka vizuri, kwa nilikuwa nimeyaweka, nimesafisha vizuri, nikaweka kwenye sufuria. Baada ya hapo, kwa sababu nilikuwa nimemaliza kupika chakula cha mchana kwenye jiko la mkaa, kwa kuna mkaa bado wa kutosha, then nikaamua nibandike maharage. Okay, kwa sababu napenda sana kuandaa maharage. Wakati maharage yanaendelea kuchemka, nina mboga ya kisamvu nyumbani kwangu ambayo nilipanda mwaka jana na imestawi sana sana sana. So chakula kingine ambacho naandaga ni kisamvu. Kitu kingine hichi ni kama nisemeje mango piko na iandaga pia, kama unavyoona hapo. Ili ni embe bichi ambao nalikatakata, nilipewa na mtu by the way. Nikanunua achari masala. Nilikuwa nataka ninunue vile viungo vyenyewe tofauti, lakini yule muuzaji wangu wa viungo akaniambia nitumia achari masala ambao yeye amechanganya viungo vyote ambavyo vinahitajika kwenye mango piko. Nikamwamini. By the way nilimuuliza ni viungo gani, mwenyewe akaniambia ni secret ingredient yake. Okay? So okay, nikaichukua mimi nikaikea, nikaongezea na chumvi pamoja na bizari ya manjano kidogo kama ulivyoona, na pilipili manga, nikaweka na mafuta. That's it, hicho ndio tu nilichoweka. Kingekuwa sio hivyo ningeweka watu, nikaweka vile vitu vingine, lakini since aliniambia, nilimuuliza watu lakini ipo kwenye hiyo chari masala, akaniambia ndio ipo. Kwa hiyo nikamwamini, nikachanganya na ilikuwa nzuri sana. Hapa ninachofanya baada ya kuchanganya hivi vizuri, naifunikia kwa muda wa masaa kama 24, so kama ni siku nzima. Baada hapo ndo ninapoiweka kwenye container and then naiweka kwenye friji. Kwa hiyo hapo naiweka pembeni tukisubiri masaa 24. Okay, hilo ni tembele. Hii hapa sio kwamba nilikuwa dhamiria. Hapana, nilikuwa nimepata mboga nyingi nikaipika yote kwa pamoja, and then baada hapo, since ili nisipate shida ya kupika kila siku, ama nisiwe na stress ya kupika, ilivyopoa vizuri nikaweka kwenye makontena. Nilipata kontena tu viwili, sio nyingi sana, lakini imenipush, ilinifikisha. Okay, so na mimi napenda sana mboga ya tembele, kwa hiyo naweza nikasonga tu ugali kangu nikatoa mboga yangu kama hivyo mnavyoona. Maharage kama mnavyoona nilianza kuchemka vizuri. Okay, hapa nimeshayaunga, kwa hiyo yanachemka hapa, na yaepua na yaacha yapoe. Yakishapoa kabisa ndio nitakapoanza kuyapaki. Kama mnavyoona, asante sana wanangu, wameshamaliza kuvichambua vitunguu saumu. They are not that perfect but they are perfect. Kwa hiyo mimi na blend tu, na blend na mafuta kidogo, naeka na tangawizi sikuweka this time, nikaeka na vinegar, and then napata paste ambayo naitumia kwenye kupika pilau, mboga, kila kitu nakuwa naitumia. Masaa 24 yameisha. Unachofanya sasa, unatafuta container lako ama chombo ama chupa, unasafisha vizuri na ikaosha vizuri, then sasa unaweka ile mango piko kwenye hilo container. Kwa hiyo unakuwa tayari umeshapata una garlic paste, una pamoja na mango piko. Kwa hiyo wakati wa kula wewe ugali nini, una vitu vyako hapo. Maharage hapa yameshapoa vizuri. Yani nasubiri yapoe kabisa, kwa sababu kama mnavyoona hapo naweka maharage kwenye vifuko, kwa sababu maharage nakuga naweka mengi vifuko vingi. Kwa sina makontena mengi kiasi hicho. Kwa hiyo ninachofanya, nachukua vile vifuko hivi vidogo, kwa hiyo nakuwa naweka kama ni vijiko viwili hapo, na kwa naweka hivyo viwili ambao najua kabisa vinanitosha. Okay, then naviweka vyote kwenye hilo
ilo beseni hapo, vyote kwa pamoja, vyote naweka humo ndani pamoja na kisamvu pia nikifunga hivyo, naweka vyote kwa pamoja humo ndani. Kwa nikiwa natoa kimoja, natoa tu kimoja ambacho kinanitosha, sio kama natoa yote kwenye freezer afu niache yayuka then nichote then nirudishe. Hapana, natoa kile kinachonitosha then basi. Kama nina wageni naweza katoa vitatu, inatosha. Kisamvu kama mnavyoona hapo nimeshakiunga vizuri. Kinachofuata pia nakiacha kipoe, kishapoa kama hivyo na kifunga nacho kidogo kidogo kwa sababu nina kisamvu kingi na sasa hivi kunanyesha mvua, kwa hiyo kinachipua haraka. Okay, kwa hiyo kama vivyo vingine nagawa, kama video zingine mtaona kwamba nimekikata, vingine nimekitwanga vizuri na vingine nimegawa. Kwa wale wanaotaka vimechemshwa na wapa vimechemshwa, kwamba hawataki kiwa kimechemshwa na wapa hivyo kibichi, ndio hivyo. Na vingine naeka nakula taratibu kama hivyo, kwa sababu ni mboga nzuri ya majani na ni tamu kwa wali, kwa ugali. Comment hapo chini pia, by the way, ningependa kujua kisamvu unapenda kula na nini chengine. Mimi napenda sana wali, sana wali. Comment hapo chini. By the way, katika hivi vyote nilivyoandaa, ningependa kujua kipi wewe unafanya pia unaandaa kabla. Ningependa kujua, comment hapo chini, tushauriane, tujadiliane. Okay? Kwa hiyo kama mnavyoona hapo nimevitoa kwenye freezer ili muweze kuona. Nikishavitoa kwenye freezer vinakuwa kama hivyo. Kwa hiyo natoa kimoja kama sikio nakula, na kisha kinayayuka then napasha na kula. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.